A family in Katani in Machakos County is seeking answers after their three-year-old son died in a mysterious accident involving their school bus. Police in Kitengela, Kajiado County are holding a school driver alleged to have defiled a 14-year-old minor. Vichwa vya habari vikizidi kugonga, familia zinaomboleza. Hii ni taarifa itakayokuonyesha madhila wanayoyapitia watoto wa umri mdogo wakiwa katika harakati za kwenda shuleni. Mitaarifa hayo. Taarifa hii inaangazia changamoto za kupata haki kwa familia zilizoathirika. Tutakuonyesha ni kwa nini serikali imefiata mdomo haya ya kijiri. Jina langu ni Francis Ontomwa. Takwimu za halmashauri ya usalama wa barabarani nchini NTSA zinaonyesha kuwa kati ya Januari na Aprili mwaka huu wa 2024 jumla ya watu 1213 wamepoteza maisha yao kupitia ajali za barabarani. Baadhi ya waliopoteza maisha yao wakiwa ni watoto wa umri mdogo. 30. Liam alipoteza maisha yake siku chache tu kabla ya kusherehekea mwaka wake wa 4 tangu kuzaliwa. Basi walilolitegemea wazazi wa Liam kumsafirisha siku baada ya nyingine likawa ndio chombo lililokatiza maisha yake ghafla. Liam was this promising son I had because that was the only son I had. And generally, Liam was promising. I didn't know that this could come this early. For me to be found on media talking about the death of Liam. Me, I knew Liam could prosper. That is that son tunge celebrate as Kenyans. Liam alikuwa mwanafunzi wa kiwango cha chekechea katika shule ya Goodrich International iliyoko mtaa wa Syokimau, County ya Machakos. Maskini Liam alifariki alipokuwa akitoka shuleni akiwa ndani ya basi mnamo tarehe 9 Februari mwaka 2024. As usual, my son is picked by 6:30 latest 7, and I remember the bus matron or the attendant calling me, "Is Liam ready?" And I told her, "As usual, Liam is usually ready. You just come and pick him." So I train my son in a way that I don't escort my son to the bus, because when he grows up, you know, there are things you train a boy so that he becomes independent. Actually, Liam was independent. So he'll just go down the stairs and go to the bus. And when the bus arrived that very morning, I remember my son telling me, "Mommy, bye. I'm going to tell my teacher to take me for skating." And I told him, "That's okay," because he used to speak English. He didn't have any Kiswahili in him anyway. So I remember telling him, "It's okay, Daddy," and say, "Bye." And I remember when he was even in the bus, he was waving bye to me. Majira ya saa 10, mbarika ikavunjwa. I was wondering, because I was with my sister, I was asking my sister why my nanny has not called me to tell me Liam is in the house or has arrived, because that was the norm. She used to tell me Liam has arrived and he's doing his homework or he's taking tea or something. So that day I'm like, my nanny has not called. What's not going on? So I called my nanny and she's not picking. So I assumed maybe they're doing the homework or maybe having a shower or something. Then I'm like, no, I'm disturbed. Then I called the class teacher. "Has Liam left school?" She tells me, "Yeah, Liam left school long time ago. And we are cleaning up and doing our own things." Then, because when I was calling the teacher, I was using my sister's number, or rather phone. They called my sister, and my sister had left the phone in the neighboring shop. So the owner of that shop tells my sister, "Somebody's really calling, kindly pick the call." When I picked, he's like, "Mama Liam, how are you? Your son has been involved in an accident. Kindly come at Semi Primary." I just left, took a motorcycle and left for Semi. Getting to Semi Primary, I'm not seeing any bus. Then we met another bus on the way, coming on the opposite side from the scene. I asked the driver, "Where is Liam?" He only told me,
Liam ako huko nyuma. What I saw was my son lying down. He's covered. And I didn't even I didn't have the energy to get to him. I just saw the bag and I know that is my son. And he's gone. Ni katika eneo hili ambapo Liam alivuta pumzi ya mwisho. Licha ya namna barabara hii ilivyoharibika na kujaa mabonde, Liam hakuwekewa mkanda wa usalama. Na kwa mujibu wa shule hii, Liam alianguka na gurudumu la mbele kupita juu yake kusababisha kifo chake. Ripoti ya upasuaji wa mwili iliweka bayana kuwa Liam alikuwa na majeraha kichwani kutokana na kugongwa na kifaa butu, kusababisha mfupa wa kichwa kuathirika pabaya na vile vile ubongo wake. Jicho lake la kulia na vile vile sikio lilikuwa limeharibiwa. Ripoti hiyo ikizidi kusema kuwa ajali hiyo ikapelekea kusagwa kwa meno, mikono na kifua kuumizwa vibaya. Mamake Liam anasema kuwa licha ya kugubikwa na kiza mbui na kukosa matumaini, shule ya Goodrich International ikampiga teke. I still have questions about that school. Because the owner of the school, I don't know the owner of the school. I'm told she's a lady. She's never called. She's never come to my place. She's never, like, there's no concern. She's never told me anything, even just being remorseful and saying thank you. You know, maybe if she could have come to me and said that it's okay, Mama Liam, she felt that the remorsefulness, maybe it could have cleared all this. But she's never there. The principal only forwarded to us the statement. She's never called since then. They were never there during the funeral. Nobody was sent to the funeral when we were laying my son to rest, even a school representative, none of them. Ujumbe anaozungumzia Mama Liam ni huu uliotoka kwa mwalimu mkuu Peter Otieno. Nitaunukuu ujumbe huu. Ilikuwa ni safari ya kawaida ya wanafunzi kurejea nyumbani baada ya masomo shuleni. Ajali hii ilipotokea eneo la makutano barabara ya Semengelani. Kwa mujibu wa wenzetu waliokuwamo, Liam aliketi kiti kilicho kando ya dereva upande wa mbele. Kwa mshangao mkubwa, Liam akafungua mlango ghafla na kuanguka pasi na dereva kujua. Kwa bahati nzuri, kulikuwa na wasaidizi basini ambao walimtahadharisha dereva kilichotokea. Na bahati mbaya, dereva alipoweka breki ya dharura, gurudumu la nyuma likamgonga na kufariki papo hapo. Who controls the movement of the children in and out, especially if you are handling primary school going children, and even more critically kindergarten? You need to control the door from either the minder side or the driver's side, so you don't have kids, because you can be in a 54 seater bus, you're seated at the front, and a child out of nowhere opens the door and falls off. You don't have enough reaction time, so you need to have the bus fabricated or built in such a way that the doors can only be controlled from a central point. In as far as I'm concerned, that is carelessness and negligence on the part of the driver. And one specific aspect of it, like what we know as practitioners, is that all school children must be allocated seating and seat belts. So that is a fundamental and basic rule of every safety regulation that a school must adhere to. When the unfortunate happens, it is good to know that this child was a child of that school, this parent was a friend to this school, and this is not the time to fight. This is the time for people to join hands, different even the issue of compensation, because nobody can compensate, but they need to be reassured that they are still loved, they are still taken care of. Ili kupata majibu sahihi kutoka kwa shule hii, tulifunga safari kuelekea shule ya Goodrich International. Tukakumbana na dada huyu katika ofisi ya mapokezi. Kwa kinywa kipana, akakana kuwa mkuu wa shule hakuwepo wakati huo. So, nimepiga simu, na hata amesema, for even any other media house, Hakuna jambo kwa contradict, tuseme hivi, mjini ni sehemu vingine, vijumui na kuanga, so, I'd rather just to be safe. Yeah.
Huzuni, hoihoi, majonzi yakatanda katika mazishi ya Liam. Familia yake ikisalia na maswali chungu nzima. Je, mlango wa basi ulikuwa umefungwa barabara? Ilikuwaje kuwa Liam akaketi kiti kando ya dereva bila kusitiriwa na mkanda wa usalama? To me it doesn't make sense. And if it makes sense, then there must be a child lock. If a child must sit there. But now he's seated there, I'm told he's the one who opened the door. Now I'm wondering what was the condition of this door? And why is it that the matron was seated behind with some colleagues and nobody was there to monitor my son? Because they were four. There was a teacher, the driver, and two attendants. What were they doing behind there that made them just ignore my son to sit there and be involved in that fatal accident? James Kiyomoke. Kwa mara ya kwanza tunakumbana na dereva wa basi hili lililomuua Liam, James Kiyomoke. Upande wa mashtaka ukavunja mbarika kuwa James Kiyomoke ndiye aliyekuwa dereva wa basi hili nambari ya usajili KCG 250F linalomilikiwa na shule ya Goodrich International. Halikuwa na cheti cha ukaguzi cha NTSA na vile vile kidhibiti mwendo au kipenda speed governor kilikuwa kibovu. Uchunguzi ukiendelea, kamera zetu zilinasa basi hili likiendelea na shughuli za kusafirisha wanafunzi eneo la pipeline hapa Nairobi. Hatukuweza kuthibitisha iwapo sasa basi hili lilikuwa limekubaliwa kuendelea na shughuli za uchukuzi wa watoto. Umeshtakiwa na kosa la kusababisha kifo kwa sababu ya kuendesha vibaya kwa gari kinyume na sheria, maelezo ya kio tarehe 9 mwezi wa Februari mwaka huu saa 11 jioni pale Sema Ngilani ambaye iko Katani Mlolongo Machakos County. James Kiyomoke, ni ukweli ama si ukweli? Kweli. Jambo gani ambalo ungependa koti izingatie kuponea huruma kabla hajatoa uamuzi wake? Ndio, kulingana na mimi siku hiyo na kupeleka watoto nyumbani, ile barabara ilikuwa inapita haikuwa barabara ya lami. Penye ile mlango ilipunguka, sikujua ilipunguka namna gani. Nilishtukia tu mtoto ameanguka, kanyaga breki kwenda kuangalia, kapata mtoto hayuko. Na kuanguka kwa mtoto haikuwa kupenda kwangu. Hata ningekuwa na uwezo ningezuia, lakini ikawa imetendeka. Tena kwa hayo, mbani kwetu mi ndio tengemeo, niko na watoto wako shule. Ilikuwa jukumu lako la kufunga huyu mtoto mkanda wa usalama? Hiyo ilikuwa jukumu ya wasaidizi wangu. Kazi yangu ilikuwa ni kuendesha gari. Siku chache kabla ya kifo tatanishi cha Liam, basi hili la Goodrich International linanakiliwa na kamera za CCTV katika mtaa wa 360 eneo la Syokimau. Angalia jinsi basi hili linavyomwangusha msaidizi wa watoto. Na licha ya walinzi hawa kujaribu kumsimamisha, dereva huyo anaonekana kuongeza kasi na kumwacha chini. Tulipokuwa mahakamani nilimuuliza faragani James ikiwa ni yeye aliyehusika na kisa hicho. James akakana kwa kinywa kipana. Safari ya kutafuta haki kwa familia ya Liam bila shaka ni yenye panda shuka nyingi na ati sio mchezo. Sheria nchini Kenya inasisitiza kuwa mabasi ya shule ni sharti yawe na leseni na vile vile cheti cha ukaguzi kutoka kwa halmashauri ya NTSA. Mabasi mabovu hayaruhusiwi kusafirisha watoto wa shule na ni sharti kila basi liwekewe kidhibiti mwendo.
Madereva nao wanatakiwa kuhitimu viwango vya juu katika nyanja zao, pamoja na kuwa na kibali mahususi cha uendeshaji gari za umma. Lakini swali ni je, shule za humu nchini zinazingatia masharti haya ipasavyo? Niko katika harakati za kufanya uchunguzi huu wa kina. Tunaanzia katika mitaa ya Eastlands Nairobi, barabara ya Manyanja. Kwanza kabisa, ikumbukwe kuwa sheria nchini Kenya inaweka bayana kuwa shule zote nchini hazitakiwi kufungua milango yake kabla ya saa 1:15 asubuhi. Tunawasili eneo hili mwendo mfupi kabla ya saa 10 asubuhi. Tayari shule nyingi zimeanza kuchukua wanafunzi kutoka vituo vya steji mbalimbali. Tazama basi hili la shule ya Lakewood. Pasi na kujali wala kubali, dereva wa basi hili analiendesha mlango ukiwa wazi. Na ndivyo hivyo basi la Diwopa Catholic Preschool linavyoendeshwa. Isitoshe, basi la Diwopa linasimama katikati mwa barabara. Tazama linavyohatarisha maisha ya watoto waliomo na vile vile watumizi wengine wa barabarani. Na ni hali hiyo kwa basi la Deska na mengine mengi. There should be a procedure. Where do you stop the bus? How many meters from the road? And what are the procedures? Stop the bus, have your hazard lights on, then make sure that it's safe. Have the minder outside the bus, observing if where from where the kid is alighting, are there any other motorists using that road? You know, these days we have border borders. Are there any of them? Taswira hii ni mbaya zaidi kwa wale wanaotumia mabasi ya umma. Tazama jinsi wahudumu wa basi hili wanavyoabiri watoto. Tunalinasa gari hili la kubeba watoto nambari ya usajili KAE11N, likilazimisha kupiga kona ili kurudi upande wa pili wa barabara katika eneo hili hatari, katikati ya barabara hii yenye shughuli chungu nzima. Tulishuhudia baadhi ya mabasi mabovu yakiendeshwa vihoo vikiwa vimevunjika. Majira ni ya jioni na watoto sasa wamemaliza masomo wanaelekea nyumbani. La kushangaza hapa ni kuwa basi hili linafaa kubeba watoto 14, lakini ni wazi kuwa watoto hao wamerundikwa kupita kiasi. Angalia kwa kina, hakuna aliyesitiriwa na mikanda ya usalama. Licha ya gari hili kuwa na dereva na msaidizi wake, hali si hali na hakuna anayejali. Kwa upande mwingine, baadhi ya watoto wamelala usingizi wakiwa bila mikanda ya usalama. Tulizuru eneo la Kisii na huku tulijionea utepetevu wa sheria za kulinda usalama wa watoto hata zaidi. Basi hili la Precious Hope linaendeshwa mlango ukiwa wazi. Muda mfupi tunakumbana na basi hili la Imperial Primary na tunamuona mtu mzima akishuka eneo hatari wakati basi bado halijasimama vizuri. Upande mwingine, tazama jinsi basi la shule ya Naps linavyosimamishwa katika sehemu ya kona, ikihatarisha maisha ya wanagenzi na watumizi wengine wa barabarani. Ninajiunga na kikao cha wanahabari kilichoitishwa na waziri wa uchukuzi nchini Kipchumba Murkomen, nikitaka kujua ni kwa nini sheria imetupiliwa mbali, maisha ya watoto wadogo yakiachwa hatarini. First of all, Francis, the question of laxity in the school bus enforcement, it's not just the school buses, it's just as many transport. Many people, as I was saying earlier, have gone back to violating these rules. You know, it's one thing to do the rule, and the other is to enforce. And this enforcement requires, it's both ways. The people who use the transport, the vehicles, and also the police. Although we can't have enough policemen to stop people and enforce them, we have enough Kenyans inside these vehicles who can stop this bad behavior. So it starts with personal responsibility that is on our side. I want to ask parents also
to take responsibility, to help us making sure that they reject transport vehicles that are unroadworthy. Nilifunga safari kuelekea kaunti ya Kajiado, eneo la Isinya, kukutana na familia moja iliyopoteza mwana wao miaka 9 iliyopita. Karibu mwongo mmoja baadaye, familia hii bado inalilia haki kutendeka. Trevor alikuwa mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi ya St. Anne's Kisaju. Alifariki katika ajali mbaya barabarani eneo la Isinya Kitengela tarehe 10 Septemba mwaka 2015 mwendo wa saa 10 jioni. Maskini Trevor aligongwa na lori muda mfupi baada ya kushuka basi ya shule yao. Hai, karibu sana. Asante sana. Karibu sana Mr. Tomi. Naendelea vizuri. Naendelea vizuri. Okay. Trevor alikuwa na umri wa miaka 8. Hiyo siku ilikuwa tarehe 10. Watoto ndio walikuwa ni kama ilikuwa kama siku ya 3 ama siku ya 2 tangu wafungue shule muhula wa 3. Mtoto akaenda shule kawaida. Mtoto akaamka kawaida na nikawatayarisha. Walikuwa watoke yeye na kazini yake anaitwa Dennis. Sasa siku hiyo asubuhi Trevor ametoka akafika kwa gate tena akarudi. Akakuja akanikuta kwa bedroom. Akaniambia, "Mam, siwache leo nilale and then nitaenda kesho." So kama mzazi tu kawaida nikawa mkali. Nikamwambia pana na nikamdanganya, nikamwambia wewe enda nitakuja. Kuna mtu anakusumbua shuleni? Akaniambia sijui kuna rafiki, sijui mtoto anasoma na yeye alimnyang'anya shule zake. Nikamwambia usiwe na shida. Kama mzazi tu vile unaweza danganyilia mtoto. Akivuta tamuli, hadi wa leo Emily hajui jinsi maisha yake yatakavyoendelea mbele bila mwana aliyempenda kwa dhati. Nikapata simu kutoka kwa head teacher John Bosco Kitonyi. Kaniambia, "Mama Trevor, habari mzuri, uko wapi?" Nikamwambia hata kusema uko wapi, kaniambia, "Ebu kuja pa karibu kwa maji, stage ya maji. Kuna shida imetokea." Nikamwambia, "Si uniambie tu ile kitu imetokea." Akaniambia, "Wewe kuja, utatukuta hapo." So mimi saa hiyo tu nikasikia nimestuka. Unajua kama mzazi ukisikia kitu kama hiyo nikastuka, lakini singefikiria ni ati mtoto wangu ameaga. Kwa miaka mingi Emily amepambana na wazo la kurudi eneo hili alikofariki mwanae. Anajipiga moyo konde na leo hii ananionyesha eneo alikokata roho Trevor. Chukua mwili tukapeleka Shalom mochari. Na tukarudi nyumbani. The third day ndio nikaita my nephew Dennis. Kamuita Dennis, "Ebu kuja niambie ni nini kinaendelea." Ananiambia, "Mama, sisi tukifikaga hapo kwa stage, tulisema tu tunashukia hapo." Nikamwambia, "Niliambia mwalimu mimi nashukia hapo. Ati tuliambiwa ati dereva akipiga honi tunashuka." Lakini hiyo siku Trevor alikuwa nyuma, kiti ya nyuma. Alikuwa anacheza na rafiki yake Boni. Naishi kwa apartment moja. Akaniambia, sasa siku hiyo Trevor alikuwa amebaki, alikuwa kwa kiti ya nyuma, alikuwa anacheza na Boni. So by the time mimi nashuka, nilishuka, dereva akahoot. Lakini hapo anatuambia tuvuke. Alikuwa anahoot, alikuwa anasalimia gari nyingine inakuja. Unfortunately, sasa zile Trevor yeye alisikia hivyo, yeye alikuja ameruka. Sababu those were his words. Alisema Trevor kufika pale kwa stairs ya gari, aliruka. Kuruka, hata kuangalia pale Dennis yuko. Yeye alikuja, amepita upande ya nyuma ya gari, amekimbia. Asa hapo ndio lori ilimpata. Nataka kuzungumza na shule ya St. Anne's Kisaju kubaini ni kipi kilichobadilika katika idara ya uchukuzi shuleni mwao tangu Trevor alipoaga. My name is Francis. Yes. Ontomwa. Ontomwa. I'm a journalist. And I work for KTN. KTN? Yes. What has changed with some of the things that has happened, especially your bus safety precautions and program? We've been running the school for the last 30 years. Okay. So it's not that it's a new venture. Okay. So we've been picking up and dropping children all along. So just the way I think normal accident could happen. So from there, nothing else has happened. Hata hivyo unaachwa mataani, kwani wakuu wa shule hii hawako tayari kulizungumzia swala hili.
ninarudi bila kupata majibu yoyote. Alipoenda mahakamani kutafuta haki ya mwanae Trevor. This is mathematics. 90%. Shule ya St. Anne's Kisajo ikakata rufaa ya kupinga kuhusika na kifo cha Trevor. Mimi mtoto wangu hadi saa hii sijaipata justice. Sijaipata haki. Nimejaribu kupigania hiyo haki mpaka saa zingine mimi hujiuliza miaka 9. Miaka 9 hauna mtoto. Trevor is no longer there. Miaka 9 nobody's telling you anything. Ukipigia wakili na kwambia tu tumepatia mention. Tumepatia mention ya siku fulani. Miaka 9 since 2015. Mwezi wa 9 hadi leo hii. Nimejaribu kufikia registrar wa Kajiado High Court. Nimejaribu kufikia kila mtu anieleze ni nini inaendelea. I cannot sijui. Ukiapili ukienda kuuliza unaambiwa unajua hii ni civil case, it takes long kwani shule inaendelea kutengeneza biashara yao. Shule inaendelea kutengeneza faida yao. Every day that bus inapita hapa kwangu ikienda kuchukua watoto. Jioni tena inapita hapa ikirudisha watoto. Mimi Trevor wangu nitaimuona wapi?